Baraza la makanisa nchini NCCK kupitia askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Maralal David Lebarlea limetoa changamoto kwa wanahabari kuwa mstari wa mbele kuendeleza hamasa ya uongozi wa akina mama. Haya yalizungumzwa katika kongamano la wanahabari mjini Maralal. Askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Maralal David Lebarlea akizungumza katika kongamano lililoleta kwa pamoja wanahabari wa gatuzi la Samburu na kuandaliwa na baraza la makanisa nchini NCCK ameungama kwamba idadi ya kina mama waliojitosa uongozini ni finyu mno zaidi. Wamama ambao wanafanya kazi ya MCA, tuko na wamama ambao wako katika ngazi ya chiefs, na kwa hivyo tunaona kama space yao inaendelea kupanuka. Hata hivyo bado inahitaji tuweke mkaso kwa sababu utamaduni wetu bado tu ina nguvu kwa kiwango kikubwa, na lazima tuendelee tuhimize jamii wakubali wa mama watumike kama vile wasee wanatumika. Washikadau mbalimbali wakiwemo wanaharakati wanaopigania haki za mtoto wa kike na akina mama wamefichua kwamba mila komavu iliyopitwa na wakati ndio inayofungia nje akina mama kujitosa uongozini. Samani tuseme utamaduni wetu ilikuwa imenyanyasa sana wamama kiasi kwamba hata katika mikutano hawakuwa wanapewa nafasi ya kusimama na kuzungumza. Hata culture yetu ilikuwa inaruhusu tu mama kuongea kikaa chini. Hiyo kwa kiwango kikubwa tunasema kwamba hiyo ni kunyanyasa mama. Hapa Samburu tumetengeneza the Samburu Action Plan, na hiyo ndio tunayojaribu kuitekeleza kuhusisha akina mama, sababu kama vile tunavyojua kwamba Samburu ni a patriarchal society. And being at a patriarchal society, akina mama wameachiliwa, akina mama hachukui nafasi za uongozi. Mila komavu inapoibuliwa kama changamoto kuu inayozima ndoto za akina mama wengi kujitosa uongozini, wito umetolewa wa hamasa ya kutosha kuendelezwa vijijini ili kuhakikisha kwamba hakuna mama yeyote anayefungiwa nje kutokana na mila hii komavu. Muhimu sana kuhamasisha community ya Samburu kuweza kutambua mama kama pia binadamu, kwa sababu hapo kitambo kina mama walikuwa wanachukuliwa kama yeye pia ni pati ya mali ya mzee wala si mtu. Kwa sasa tumeweza kushirikiana na serikali na kanisa. Hata hivyo changamoto imetolewa kwa wanahabari kwa mstari wa mbele kuendeleza hamasa ya kutosha ili kuhakikisha kwamba akina mama wanapata jukwaa la kupaza sauti ya maazimio yao. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.